about the powers of the executive, powers of the judiciary, and powers of the legislature. Legislature kazi yake, as per the constitution, ni kutengeneza laws. The executive, okay, wako hapo hivyo kuimplement, kusaidia judiciary kuimplement law through budgetary allocation. Si mtengeneza tu sheria na mnanyima judiciary pesa ya kuimplement nini hizo sheria. So, hii allegation ati kuna corrupt, ati kuna judges ambao wako corrupt. Si kuna attorney general. Si ya collect hiyo evidence. Hiyo kama legal representative wa serikali, hata noti gashavi, not even deputy president who is supposed to take those corrupt judges to court. Ni hiyo kazi ya attorney general, na huyu ninua prosecution. Huyu jamaa, hii kitu kwa ya haji. Ule public prosecution, blah, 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 blah. The president ya acheza siyasa zake, lakini about the rule of law, achia wa jamaa, hao kina attorney general, hao nini speakers, wapeleke wa my corrupt judges. Sijua zata kuna judge, sijua nichwa chemte, chapu, chapu, whatever. Alifuto kazi. After judiciary ilimconvict, na Sonko ndiye kwa amepeleka hiyo case wapi kwa Judicial Service Commission. Si alifutwa kazi yule judge. So, we follow the same procedures. Sheria ifuatwe. Kwa sababu rais anajua sheria. Executive inajua sheria. Unakumbuka wakati inauguration ya president ilifanyika. Tuliona president aliweza kuappoint judges wenye walikuwa na dosa na dosari, si kweli? Sasa saa hizi wakati anasema kwamba judiciary iko corrupt, inafaa kuja na evidence ambayo yenye iko concrete, yenye itafanya wananchi tuweze kuamini ya kwamba uongozi wake uko kwa haki. Lakini mambo ya rumors na porojo, sioni kama mwananchi wa kawaida ni jambo linastahili. Hao wote wawili wanapimana nguvu. Kwa hivyo hizo ni dume mbili. Hawawezi, hata wakikaa chini hawatasikizana. Hawawezi sikizana. Nini, rais anajigonga kifua, mahakama inajigonga kifua. Hatuwezi saidika. And that is the opinion which matters to us.